Alinazia mnasema hasla. Hasla nini? Adi Raila. Kwani hii mtu Raila? Baada anakuwa bahari yake. Kwani hao watu wajasikia bahari ya wajakoya. Hawajasikia jamaa ndio wajakoya. Huyu jamani ngori. Wajakoya bwana. Wajakoya anasema anaweza fuga. Wajakoya anasema atapanda natural hub. Nataka natural hub. Highway expressway. Highway. Kwani expressway. Wadawa, dawa, dawa. Ananyorosha. Wacha ni waletea mpira ati mnasema mpira mpira kwa baba ama kwa wajakoya. Wajakoya. Ah, wewe vipo wewe vipo tao dadi. Unajua? Wajakoya anasema pale hivi natural you know nature. Unajua nature. Lakini wajakoya ndio president. Hata huyu azimio. Hebu angalia kofia ya azimio. Abale azimio. Hata karau sikuzi. Lakini ni wajakoya bwana. Hii ni azimio bwana. Mbona wale wanabana bwana hapo kipa iko mtu kinya kinya tika bwana unajua niuliza tu swali. Huyu jamaa kwa wajakoya. Hii ni rangi ya nini? Hii ni ya nini? Wewe kweli tu tuulize wa Kenya tu nini hapa tukinya. Na bwana kutoka kwa bwana tupita. Waje kuongea siasa ndio. Eh? Wewe tunangoja kitu ya wajakoya ime. Tunangoja paka karao kuna mbele. Hebu mwanamke. Wajakoya ni nini hapa? Hapo karao na kama ameka rasta wewe ni wajakoya wewe unataka kutupima acha kutupima wewe ni wajakoya toa tu iko pia toa tu iko pia ona ready wajakoya toka toka mwanzo hapa hapa si mahali ya kuongelea mambo ya siasa hapa ni kweli acha hauwezi kuambia bali kuambia bado nikuje wewe tuambie tutachukua nani ngoja Yesu ndio kuja nayo hii atuongoje wajakoya for life.